kwa kijana. Huyo mwenye mnaita boy child. Sai boy child yeye ndio predator. Sai boy child yeye ndio destroyer ya msichana. Sasa ile swali tunafaa kujiuliza ni je, kuna shida gani? Tuongeleshe huyu kijana ama huyu boy child instead ya kuwa predator akuwe protector. Ongelesheni vijana pale market, ni vijana wa pikipiki, ni vijana wa mtaani, ni vijana waongeleshwe. Badala ya kuwa akiona msichana anaona chakula, acha kuwa akiona msichana anaona kitu ya kuchunga. Ama ya kuilinda. Vile tu siku hizi ni vile maadili yamebadilika. Kitambo ungeona dada yako akiwa anatembea na mtu ungawapiga. Ama hata apige huyo msichana. Lakini siku hizi kijana ndio anaconnectia sister yake na shida yake. Akiwekwa mimba unasikia hata alikuwa anakuja nyumbani na brother wangu anakaa, brother wangu ana organize tunatoka. So unapata familia yenyewe ndio inafanya nini? Ndio ina encourage hiyo activity. So itakuwa vizuri at least watu wasimame, tukiwa group kama ni media, serikali, every department, every stakeholder asimame tuweze kusaidia watoto wasaidike. Si msichana tu, hata kijana. Tuweze kuangalia, tuhakikishe kuwa amefanya nini? Wamesaidika.